Kwa nini tusiwe na vifua vya kuweza kustahimili mambo? Unaweza kumwambia mume wangu jana si tumelala mzungu wa nne. Akigeuka kukuchukulia mumeo unamlaumu nani? Sisi zamani tulikuwa tukishi na mama zenu. Mwanamke hata kama tayari na njaa wiki nzima, hawezi akatoa siri hiyo nje. Lakini sasa hivi mwanamke ukimpiga aenda kutuka na nje. Kwanza kinachowaponza nyinyi mnajua sana kuliko sisi tuliowazaa. Hilo nalo ni tatizo. Wewe mwanamke anataka kuomba hela ya dela ukamwambia sasa, lakini kesho unaikuta nje. Wao au unawaambia wenzio unawadisia wanakudharau kwa sababu ya aibu unaipata wewe ndio mumeo. Sio wanawake wala kwa wanaume. Kwa sababu mtu unakuwa mwanaume umekaa kijiweni na rafiki zako unaanza unamsema mke wangu kwangu ana tabia hii na aina hii haipendezi. Na watoto wa kiume nao wako wengine wana tabia mbovu. Watu sema wana mazoea ya kike. Nikuambie kwamba si kila mtu ni sahihi wa kuweza kumwambia jambo lako. Kungwi kila Jumanne na Ijumaa on Wasafi TV.